Iko drugs pia. Sivyo? Madawa ile vijana kwa wasichana wananyonya nyonya. Na iko pombe. Na kando na hiyo, the worst iko disco matanga. Enemy yangu number one. And the mother of all iko wazee wajinga. Wakunyemelea watoto wasichana. Hiyo wazee mimi nasema ni wanini? Wajinga. So hizo vitu zote ziko na sisi. Unfortunately in Khwisero tuko nazo sote. Kwa hivyo ukihepa moja, ingine huenda ikakushika. Tujiadhari. Mambo ya disco mimi nasema hakuna. Kuna ile tulikubali kidogo mwezi wa Desemba ili wazee kwa wamama washerekee. Na natumai nikiangalia nyuso zenu mlisherekea ya kutosha. Kwa hivyo I'm saying no more such celebrations. And I'm sounding a warning to the chiefs. Can you stand up? I have a problem with the Khwisero West. SEC there. Siku moja mtaamua kama nimevuta kila mtu. Because this community stuck. Mnanielewa? And I'm saying Khwisero West, improve. Asante. I know you have the abilities. So mambo ya disco tusahau ili tuendeleze masomo. Mimi ninayo maombi.